姐啊姐们，يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. فالقرآن يكفي هني مريكاو منزو هوجا yamzo hoja kali choka zonzi ye Qur'ani tozo kayondo hoja okayondo yambia mtume sallallahu alayhi wa sallama innaka mayitun wa innahum mayitun kanzi mtume ekairiwa hezi unde hasahala wa imyezi muka wewe ya Muhammad wepinda amumratike nambahara wecho kayondi gela dimoya jandali ya ukaya yepi indara hanzala kadami abunge wamu mfaulu mwango watesu atikia ikao kabatu juheba nga yukuwa wa haundo al-imamu mali indari mwujua roha amala kuni mauti haono ye mwenye urenga roho kurahi bin manami hamuzisa suala ya hamba ya amala kuni mauti ewe mruwa minikishiwa urenga ze roho kam baki ya mina umri eti baki panza ngabi panza imrini nola wa dunia faajaba malakul maut hajibu hamuishirie mayo matanu vameja ukaya kajala waga kaulito kalonzi hato mwene se mayo matanu imamu mali kikidari hamaruha vazaan haurinrinla nadidi uka kishurani abo wasikuja ebe mamata nubadana ndio kaja mamitatu auba amezimitano auba amifumo mitano auba chuntano auba lerantano ama ruhane tutakuwa ende haono Ibn Sirin ikawa hii hakufasili ze tabiri nyezi mungu hamsomo hakufasili ze tabiri kamtume Yusuf alayhi salam ikawa mungu ni mwezo mnyezi mungu yamnika heni tabiri wewe na wamwambia ya hufasiri yayo basama ndio ka ina suala ka ya imamu mali yesala yaho ma huwa bisinin ya oti maha wala shuhur wala zimezi wala ayyab wala titihu wala tisaa ina suala ka le suala laho fi khamsati umuri la ya'lamuha illa Allah likati harumanongo tanu ikawa kabatu uzijueto mnyezi mungu jalla jalala haruma suratu likumad mnyezi mungu azabado inna allaha indahu ilmu saa mnyezi mungu waeche na ujue kiyamenti ijo hima endi yoni rabino kutiku watuma etuba yoda hii ene chao laa ene ya mahali kabatu ijuo ikawa mungu ni mwema tinae hetuma yohamba yaumul ijitima na usiku wa mtanga njiho yaumul juma yaumul tawahid yaumul mgani mwematina yaho siku wa leo abunga inna allaha indahu ilmu saa na ujanzeki ya mejwa hima wa yunazilu lghaitha na ujo wakati mfejwa hunya sijwa hona mare magita rama mese mfejwa kautubangejwa kahomwa raka kabatubwa atatone ronoma wala juwa baada waro no majiadi sosiha wa yunazilu lghaitha wa ya'lamu ma fi larham de utuo echenda shatulimia shakaati harumanza ya mrumuche shidao ya mrumme ya mrumuche ya mpu ya mata moyo madana mgu tojo zisa naam abanga mose eko narikikadana kwa zekozo kama nagarchidori juwa sha billahi alaika kabla ya mwezi shanauna ndiye kema na wakuto jamuhume au ya jamuke kuna utuwa chibasi ya madoktori watu hambio kangu tuwa mshe hato mwezi watenda hajamuhu amunge esi sabozo ojo mweza wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha tansibu gada mnyezi mungu wa yeche nde uchuwa manadabu iso ya joka ureda maudu wetu ulala na programu ya haho baudu wifanya mnyezi mwaza hae heka usema siu
mwanzo wa safiri baada ya babu kutsira hende manasara bali awanzo au kanza wali hasini wabloka kanzo cha kumbali mafuta wasa ngoba ndali yonge ngema tutu hizo zo zipya mnyeze kude zibadi wama tadri nafsu mada kada wama tadri nafsu bi ayi amri tamut mnyezi mguwa yeche de uchuo wama ala mwana adamu wacho ulala soanti lijehati fasofa donkoti watu watikomo Rijelio kai karifa ni mwale nasi si mto wa hunu rimbehe kongoni yede atishiwa na wakari tukhalifu oke au nabio kawano atishie hula walio shema analizi fanyao ngizo na sibabu okawe ira mtaba nule o karitu ujua yengu choba kibadu panzeli okawe lukaiza siyaki ukaigu choba kibadu ataba hamengo mita basabu kabatimba atabu okaya kaburi hamba fiti ronesi okaya kaburi la hodba mahabe gomita abo basi nene mana konyina mwolo kaba audhi ya misihiri kula kumori hatu yohenda yomola wanuwa fanya wanuwa mwa mazamo wenjeza wa na kutangale msiri wetanga kula wakanja wenjezi okaya gabendova na okaya o wanuwa na lavanu kona panzendi ile shasi singa mkifadawa shana weza nitilavanu zindizo mnyezi mgu ya nzao hoka mnyezi mgu wa rijeria ne makate marhala rilio ne makate rilio nezatabu na uwade nezatabu iza zombo mnyezi mgu wa jela kema na msha hatu mzaza hatu kutuwa na levanu abunge ikwati fil imani wal islam lathi ima ribeche na ukaya raza na karjanza kasina maala rijo heda abungo shukwane tukadareche na zono ukaya madama yofaru dhuhaso ni mwati Mnyezi mwari hati zema ikuti. Ukaa kama tutu wana jengi mboni. Heni mzima na singu limba. Haa, amumuna jifani zembo. Mwakabo na haba haishi utajoyo kutaza hatu. Rimbeze duwa. Ikao. Hata. Ibn Omar. Mungo ni wasiku. Hesha mburi ya duga chanaza. Mgwendo. Hadi suamba Allahumma kufirli. Basati kwa mramba. La ghafara Allah ulaka. Mnyezi mwukana husamihi. Fa inna almaqam. Huko manuri liyo, vanu vanu vokaya, heni mbare ya ibra, ya jitwani zoka, waiyafane wachine joko famaudu. Sati vanu mbutuombe na adua, na mwombele ya hafa, bada wose ni joko, udo fikiru kaya, eda de wachine joke na maudu, che joke na maudu, ndawe. Then, amunga ikwati fini imani wa islam, rasuli shamda za tubani, ema na msha hatu, izorondela mnyezi mkutabaraka wa taala, ya mrehemu, Nanga sina yakini uka mnyezi mungu Hamrehemu na mnyezi mwa mlazado He hadithi ramilo kaya He ni mruwa gabakati Ya saliwa ni wanumengo mine Basinga njolu zimbio kaya Wanumengo mine wawo Mbovanu biithili la itabarika wa taala Oka sotipu ya kasunye wali wa mnyezi mkuma mna mweche Garobo mnyezi mke mwana msha hatu Mzaza hatu Hedendo mwati hasi osiku wema Usiku wa juma Ikawe heni mrugu tamani Usiku janeo Wetu ajwa kauroha Yene wosiku wa heni habando uru Tatbasilo kani kemule Mele toto havo na nikiwa Nambilo kani chota na zuzimbabi Ho wakati hoka wakatu sawisa Doto kaya Inna lillahi wa inna ilahi rajoon Ema nyanyasi Rashid Ngarubu shiri ya wakaya Emru mshaho biidin lai tabaraka wa taala Hala wanro na kamyezi mwabe Nzingi harumazi rehma zae Na nini wanro maju sasenga wa majabanu Kamjalata bamtume sallallahu alayhi wa sallamu wakaya Heni mru yenda aswali ya maiti Ngena mlima wa ajiri Jabal Emru yeswaliya Yadu ngeenda ya jiha, ngeena kira atuani, ngeena majabili maili. Aweni ya jabanu, kabla yukatemwa nina furaha, shaha jibeli ya milima ya ajiri. Allahumma furlaha warhamha, Allahumma samiha, Allahumma jala kabraha meriyadu jana, wala tajala hufrata minal nar. Allahumma nawir kabraha nuran ila yawmina lukaka, watabahtu hatta, wai habibu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Rabbana furlana likhwani aladhina sabakuna bil iman, wala tajala fi kulubina ghila aladhina amal. ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله كل خير يا أمتي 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 نارشني
مما يوجو فرضي وعشاقنا تشيان جيان